Salma, kule maisha ya shule ndio kwa nambana. Kanenepa huyo. Mpaka nikasema, "Wewe Salma, tunaenda kwanza kuniona." Ah, Muki, ndio fundi? Vipi? Sasa hivi namuona Salma kafuduka. Mashavu hayo. Usiniambie. Acha. Aka alikulizia. Hii yupo ngambea yupo mama lao tena. Kwa mwemba mama kasema dada ataenepa kweli? Ah, sema yuko mkuda sana kishule yule. Mkuda sana yani. Yule dada siku ambao uko umesafiri umeenda Arusha siku. Kwa mpole masi. Ah, sema mkuda yule labda mpole kwa ninyoa wasichana. Sisi mkuda. Mkuda kishenzi. Ah, yana ni mimi kwani nilipomuona ngasema ah wewe mkuda. Alafu nimekumbuka. Unajua kama jibu ametoka. Ah, unajua? Yaani yule pale mkubwa, alafu sasa ukuda wake anazingua sana shuleni kwa anazingua. Kwani wewe unaenda pale internet cafe? Ah. Ah, mama jana ndio. Mwanangu vipi sasa kwa sababu ushamaliza mtihani umetulia hivi na hivi ushamaliza form 4. Inabidi ukae nikufungulie genge. Nikamwambia ah mama. Genge la nini? La nyanya. Genge la nyanya, nikamwambia ah mama usilifungulie mimi genge bwana. Sasa unachika nini na yeye? Nimefurahi tu. Yaani wewe jisikie kwa la nyanya. Anaambia hivi eti kwa sababu wewe uko nyumbani tu kila siku hapa mimi ufungulie genge. Kona ah mama kule umenichoka. Yaani bora kidogo nganiambia library ununulie hata pikipiki kidogo bajaji. Wewe na unapenda mapikipiki library. Nyanya ndio vidhu vinakuja videm pale vikivingi. Mae, usinichukulie malaya afu usinifanyie hivyo sawa. Kwaona mimi napenda genge. Mimi nimwambia mama genge siuzi genge. Yaani bwana kae nyumbani nilale niamke tu basi. Haizi kunifungulia mimi genge. Sikilia, angekwambia ubebe kibeseni kichwani. Ah bwana afu hizo bado mimi ndo staki. Kwaona nataka mimi niweze kibeseni nishafanya nini? Niuze machungwa. Hii biashara pale nzuri kote vinakuja vile vya kila aina hapa. Wewe unapata hata kimoja na kula kiungaunga nyanya. Wewe unachukulia baba mimi malaya, si ndio unachukulia? Wewe mbona shuleni wewe ulikuwa kiwembe? Nenda zako bwana, kama unakijua bwana. Wewe sasa ndio hivyo kama ulimwacha Sara. Ha? Eh. Ah, akijishoka pija bakola tu. Sikia nikwambie. Tunajua. Alafu matokeo. Yaani mimi maswala bichi mimi ndo siyataki. Yaani kama bichi unaenda mwenyewe. Yaani nenda mwenyewe kwa sababu mimi najua. Mara chora nini mimi ndo sitaki hizo. Nishamwona wewe tushazika tu kama wanne hivi. Maswala bichi sio mazuri. Na mama yani mimi sasa hivi nishaacha nimeacha ni eh bwana ni muoga. Eh muoga siku zote anaishi miaka mingi. Basi jana sasa nimeenda pale internet kesi kwa mama. Tunajua sasa pikipiki. Aba mkubwa kinunulia mimi pikipiki kidogo ndio nitaenjoy. Sababu safari ndogo ndio utapata na ajali mapema mamake wewe utafa zingi. Eh, sasa kwa uelewi. Eh, lazima kidogo uonyeshe nao shababi kama pikipiki unaweza kucontrol. Basi ndio kama kids na aruka na kwambia unapata yale na hizo kona unakaa hivi kwenye pikipiki. Ah, kuna deki. Ah, so bon. Basi jana mwanangu si nimeangalia Uber sasa. Uber nani ule? Nani? Bwana mmoja nani ule? Kile kifupi kile kinani kile? Debola au? Ehe, Debola sio poa, Debola anajua nyenye. Namkubali yule mwanamke. Si ni sema mwanamke, si ni sema mtoto, hata sielewi yule mwanamke tu namkubali. Mwanamke yule mkubwa yeye. Kanajua kaika Debola, kanajua kweli yani. Na mimi sikapinga hata kidogo. Unajua mimi nenda pa internet kitu. Si unaona sasa? Kama jana mzee kaja, anaambia hivi, "Basi kama umechukua mafuka gani mamako kufungulia genge?" Nikamwambia, "Ah, baba, hem sija kwanza. Baba mimi nitafunguliaje genge? Akati genge anauza na wake. Mimi na genge wapi na wapi? Baba ninachokuomba, kama wewe unaona kama kweli niko nyumbani, basi nitafutia kibarua kokote hata kiwandani wapi mimi nitafanya. Choko nifungulia genge." Hivi unajua kuna matokeo sasa. Naona sasa nifanya kazi yetu. Nifanya kazi yetu na anangangania. "Oh, mdoe, inabidi ufungulia genge, inabidi ufungulia genge." Ah, nikamwambia wewe, kazi itakushinda hapa. Mambo ya familia wewe hayakuhusu hata kidogo. Sikia yani habari za matokeo hapa ndio nikwambia phone analetea habari za. Na ule Asumani sasa mambo yake mimi sipendi. Mnafiki kweli yani. Mnafiki. Yaani ule Asumani mnafiki kweli yani. Ndio bana simfagiliwa yani kwa unafiki wake. Hii kile kitakwambia matokeo unaita habari za. Mimi si namjua Asumani, kwani Asumani namjui. Yaani nikwambia kuhusu matokeo. Asumani wewe umjui, Asumani wewe umjui. Unazingua bwana. Eh? Wewe unataka kusema unajua umjui Asumani? Wewe bora kuita habari za matokeo. Mimi nishajua kanipata 0 0. Wewe. Nenda zako.